Wambieni wateule wasife
So I truly pictured Jesus came unto me when I was in sin, and because of sin I got afflictions. The devil has stepped on me after getting me to bitterness with my parents. I never had the vindicator because I had offended God, because I had a fault. But Jesus was seen coming unto me. So I picture truly Jesus was coming unto me. He came and saved me. Rimba dhambi zako. Rimba your sins. Zimesamehewa. I've been forgiven. Hallelujah. Hallelujah. Rengine unaweza kusikia. At times you can feel. Kujazwa kwa kutafakari wimbo. Being filled when you meditate a song deeper. Nikamuona kweli Yesu ndiye yule alikuja akaja. I truly pictured how Jesus came unto me. Wakati sina mbele wala nyuma. At a time I was so destitute. Mashetani ananikanyaga. The devils had broken me down. Lakini Yesu akaja kuniokoa. But Jesus came to save me. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hivyo, so ni furaha kubwa kwetu. It's so great joy to us. Mungu wa mwanzishi kutupenda. God of the founder loving us. Tupa rehema zake, and giving us his masses in our Lord Jesus, ni kupendwa huku, that means love unto us. Tuwenye dhambi akamtoa Yesu mwana wa pekee. We were sinners, but he gave Jesus his only begotten son. Akaja kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Then he came for your sake and my sake too. Tuko hapa maana yuko aliyetupenda. We are here because there's one who loved us. Akaacha enzi, forsook a throne, kwenye uzima wote huko, where all the wellness kwenye is, amani yote huko, where all the peace is set. Lakini akaja duniani, but he came on earth, kwenye tabu, kwenye kutukano, where problems and insults and dismay are. Lakini akakubali hayo yote, but he conquered with all that, kuokoa wewe na mimi, to save you and I. Basi ni furaha kubwa sana. So it's very great joy. Ili tuwe hai, that we may be quickened. Na ndivyo ilivyo pale. And that is how it is, the reality right now. Amen. Amen.